Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Uongozi wa jumuiya ya Al-Madrasa Khalid bin Walid Saifullah al-Masdul iliyoko Jang'ombe Mshelisheleni mjini Zanzibar inawatangazia na jumuiya wote kuwa kesho Jumamosi tarehe 16 Disemba 2023 utakuwa na dua ya kuwarehemu wazazi wetu waliotangulia mbele za haki, na dua hiyo itaanza kesho saa 3 kamili za asubuhi. Pia utakuwa na sadaka ama chakula cha pamoja ambacho kina madhumuni mawili. Moja, madhumuni hilo ni kama sadaka ya kumaliza dua. Dhumuni la pili ni kama sadaka vile vile, ile ya kujipongeza kufanya vizuri katika safari yetu tuliorudi Dar es Salaam pale Magomeni Ghazali Islamic Center. Pia bodi ya wadhamini inawaomba wanajumuiya wote wa Al-Madrasat Khalid bin Walid kufika kwa wakati kwenye dua hiyo ili kushirikiana mwanzo mpaka mwisho katika hafla hiyo. Taarifa hii imesomwa na mimi afisa habari na mawasiliano ya jumuiya ya Al-Madrasa Khalid bin Walid, Yusuf Idris Ali. Asanteni sana kwa kunisikiliza, wabillahi taufiki.